Kweli ndio hiyo. Akatoa kila kitu. Kila kitu akatoa na akaweka kule kwenye runinga. Ambayo inaonyesha ukweli kabisa ya kwamba Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Na sisi tulipata kura milioni 8,100,000. Huo ndio ukweli mtupu. Kama tunasema uongo, ombea Bwana Ruto afungue sava. Afungue nini? Sava. Afungue nini? Sava. Ili tukague. Na kika naambia nyinyi, hiyo sava ikifunguliwa, hakuna matokeo tofauti. Hiyo ndio matokeo. Bwana Ruto 5.9. Sisi 8.1. Hata akisema nini? Apige kelele, anitishe, mimi nitasimama na ukweli. Tunajua shida yenu hapa. Najua shida yenu hapa ukosefu wa kazi. Vijana wengi hawana kazi hapa. Sivyo? Sivyo? Kazi hakuna. Na gharama ya maisha imepanda. Hata kodi ya nyumba iko juu. Sio? Na mambo ya mashamba vile vile hapa. Pwani mimi najua hati ya miliki ya ardhi. Wale ambao wanakuja na ile hati ya bandia. Alafu anasema hii shamba ni yangu. Wewe unaishi kwa shamba yangu. Si unajua hii shida yote. Yale yote bado mko naye hapa. Tulisema tutamaliza hii mambo ya land, perennial land disputes hapa Pwani once and for all. Hapa Pwani kwa historia watu wamesimama imara. Wakati walienda kule Lancaster House kuongea juu ya mambo ya uhuru ya taifa letu, kulikuwa kuna delegation ilitoka hapa Mombasa ya wale ambao wanachukua nasema watu wanataka mwambao. Mwambao, kulikuwa na chama ya mwambao, yani maili 10 kutoka bahari ndani hapa. Ilikuwa inatawaliwa na mfalme wa Zanzibar. Wakasema wanataka hii mwambao iwe pati ya Zanzibar. Hii kule Lancaster House, ukisoma yule rekodi huko. Marehemu Ronald Ngala alisimama pale Lancaster House. Akasema ati not a single inch of Kenyan territory shall be ceded to any other jurisdiction. Kenya will remain one. And one. Hiyo marehemu Ronald Ngala alisema namna hiyo. Na maneno akaunga mkono na Jaramogi, akaunga mkono na Tom Mboya, akaunga mkono na Mzee Jomo Kenyatta, akaunga mkono na wale ambao walikuwa kule yote ya Mzee Mliro, na wote wakaunga mkono. Ndio sababu Pwani ikabaki yote as one unit, part of one united Kenya. Sasa nasema hapa, tunasema hapa ya kwamba Kenya ni moja. Na Kenya moja na Kenya inapaka ibaki imeungana pamoja ni ya Wakenya wote. Hakuna Mkenya mdogo na Mkenya mkubwa. Hakuna Mkenya yako na share mingi kushinda mwingine. Mbona yule mwingine anaitwa sijui naibu ya nani? Sijui bwana Gacheta. Anasema ati Kenya ni kampuni. Hakuna wengine ambaye wanahisa mingi zaidi, wengine wanahisa kidogo. Ati yeye kazi yake pale ikulu ni kukaa pale, akana kama wewe kuna hisa na huko hapa mbele anakuambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye yuko na shares mingi huko nyuma analeta hapa mbele. Si hiyo ni ubaguzi? Si ni ubaguzi? Ndiyo mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake ndiyo inalitoa ushuru hapa Kenya hii. We are all stakeholders in one united Kenya. And therefore we cannot tolerate discrimination of people of Kenya on the basis of ethnicity.
kila mkenya ana haki katika taifa hii. Kama wewe unataka kuleta ukabila hapa, tutakutoa pale, tutakuweka rudisha wewe nyumbani. Toka hapo. Maana wewe ni mwizi. Sio? Si mko tayari wana Kenya? Si mko tayari? Kama mnaoga. Mnaoga. Sisi kama wanazimio tumesema kila kitu tunataka kufanya italingana na sheria. Itakuwa kwa mujibu ya sheria ya Kenya. Hatutakiuka sheria. Yale yote tunasema iko katika katiba letu. Fungu la kwanza inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. The sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. Na wananchi wanaweza kutumia hiyo direct moja kwa moja au kupitia kwa watu ambao wamechagua kwa bunge au kwa county assembly. Unaona vizuri? Sasa kwa sababu wa bunge wanapigwa mnada. Wananunuliwa wanapeleka kule ikulu. Unasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Sasa ni sababu hiyo nguvu tunarudisha kwa wananchi. Mnakubali na? Mnakubali? Mnakubali? Sababu hiyo unajua kutumia ujumbe vibaya. Ruto amebadilisha sheria. Sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi amebadilisha kwa bunge. Kwa kununua wabunge. Sasa yeye anasema yeye anafuata katiba. Tunataka kumwambia yeye hajafuata katiba.